Nimekaa Mangwabi na miaka 15. Ile eneo ni nzuri kwa ajili ya kukuza familia yangu. Mume wangu ni mwalimu wa shule ya msingi. Nusu tunapata kutokana na mume wangu anapofanya kazi, lakini sehemu kubwa tunapata kwenye nyuki na samaki. Tunalima mpunga, tunalima na mahindi. Mume wangu akiachishwa kazi, tutategemea shughuli za mazingira. Kama msitu ungekuwa huko, maana nisingepata nyuki, nisingepata nani maji. Tangia tuanze kufuga samaki tuna miaka 14. Tunavuta, anatokea chemchem. Napenda kwa sababu ufugaji wake ni rahisi sana, hauna gharama sana. Gharama yako ni kuchonga mzinga tu. Sina gharama ya kusema nitawanunulia dawa kwa tibu, nitawafanyia kitu chochote au nitawapa chakula, hakuna. Na champunga nacho tunapata kipato. Lakini kwa mwaka huu hata sisi tumepata kidogo sana. Mvua inaweza ikaja kabla hujalima. Kwa hiyo ukashindwa kabisa kulima. Akitokea mtu wa kutuambia kuwa mvua mwaka huu itabadilika, labda itanyesha kwa kipindi hiki au itanyesha kwa kipindi hiki, tutashukuru sana kwa sababu tutakuwa tumejipanga kwa kulima vizuri. Kutokana na miradi ninayoendesha, watoto wangu itawasaidia na watakuwa wanasoma vizuri na watapata kazi zao vizuri kwa kupitia mradi huu. Nafurahi kwa jina kuwa na amani na miradi yangu mizuri inaniingizia vizuri, kwa hiyo nakuwa na furaha na amani.